Ninaye Yesu mimi, niye mtetezi wangu. Ninaye Yesu mimi, anayenipigania. Ninaye Yesu mimi, niye kimbilio langu. Ninaye Yesu mimi, yeye ni msaada wangu. Katika vita yangu, ananipigania. Katika magumu yangu, anasimama nami. Waliodhani nitakufa, habari ziwafikie. Waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie. Waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie. Waliodhani sitapona, habari ziwafikie. Habari ziwafikie. Wo wo wo. Mimi bado. Oh.